Asubuhi walishika vijana wawili area inaitwa Ponda Mali na walikuwa na visu. Kabisa unaona hii ni kisu ya mboga ama mwingine anakaa na kisu amechonga kama Somali sword. So nimeamua mimi nitajenga hema huko. Mimi ninaenda sasa chini huko. Hiyo ndio ile kasi naelewa sana. Mimi naitwa Zachary Kimani, County Police Commander wa Nakuru. Nataka kudhibitishia wananchi ya kwamba hali huko chini ambao kulikuwa na tatizo imeimarika. Mimi mwenyewe nimechukua jukumu kwa sababu nimeona pande ya Nakuru West na part of Bodeni ambayo ni Nakuru East. Hapo ndio hiyo furugu ya wao vijana wanasumbua wananchi, wengine wanakuwa armed na visu. So nimeamua mimi nitajenga hema huko. Mimi ninaenda sasa chini huko. Hiyo ndio ile kasi naelewa sana. Kwa hivyo ninaomba wananchi watulie na waendelee na kazi zao wakijua tumechukua hiyo jukumu kuhakikisha kuna amani, watu waendelee na kazi zao vile inavyotakiwa, watu waendelee kutembea ile masaa wanatakiwa. Hapa Nakuru hakuna kafyu na hatungetaka kuwe na kafyu. Isiwe wale vijana ndio wanafanya mtu awe na ajiweke nyumbani, kwa sababu nimeona mara mingi tunatumiwa information kwa social media. Mingi tuko nazo. Unaona mtu anaandika kitu, ukiangalia kama juzi ya majana, jana niliona message nimetumiwa inasema huko Ponda Mali sijui power line kuna wamama mboga wameuawa wawili. I hope mliona na mtu ya kinyosi. Lakini si kupiga simu, nilijipeleka huko mpaka Ronda mpaka Kaptebwa, wananiambia hakuna kitu kama hiyo. Nikiwaambia lete OB na angalia, hakuna report kama hiyo. Kwa hivyo tusilete taharuki na hii mambo ya social media. Ni mzuri kuwa mtu anareport kitu objective, iwe iko na mwelekeo. Mimi nasihi nyinyi watu ya media, saidieni kupeana report ile mnata ile, yani report vile inavyotakiwa. Wewe nipigie simu, lakini ujue mimi ni mwanadamu. Huwezi sema umepiga simu sijachukua. Na yet simu pengine iko silent, pengine unaweza kuta miss call kama 100. Huwezi piga hizo simu zote. So hata saa zingine ni mzuri kuandika message. Nitajua kuna mtu fulani alafu nampigia. So ninaomba tusaidiane. Na kuna hii issue ya vile tumeongea last week, ndio hiyo kitu ilitokea sana. Na weekend. Lakini nawahakikishia kwamba tuliingia in full force na vile county commissioner amesema, tulikamata au watuhumiwa over 300 na wakapelekwa kotini. Na hata sasa vile tunaongea nilituma watu na wameshika. Asubuhi walishika vijana wawili area inaitwa Ponda Mali na walikuwa na visu. Kabisa unaona hii ni kisu ya mboga ama mwingine anakaa na kisu amechonga kama Somali sword. So that team iko huko. Lakini sisi tunadhibitishia nyinyi na wananchi yote ya kwamba hii kitu itakuwa ya kuisha. Kwa hivyo kama kuna watu wao wa vijana wana criminal gang wanasikia kwa hii media, tafadhali mimi nawaambia either wawachane na hiyo maneno ama wahame kwa hii county ya Nakuru. Pahali imekithiri sana ni Nakuru West, huko Ponda Mali, Sakayos, vitu kama hiyo. Alafu part of East, hii ni pahali ya Bodeni, ukienda free town, free area, na North, kidogo tu. Lakini hapa ndio tunataka concentrate naye, na ndio nimechukua hiyo jukumu. Kuna askari sana wamekaa hapa, na hao ndio wangekuwa wanatusaidia, kwa sababu wanajua watu ya area hiyo. Vile county commissioner amesema,
OCS mgeni ameletwa Roda Police Station. Huyo mwingine sasa hata muda wake wa kwenda retire ulifika. So kumeletwa OCS mwingine. Tuone kama tukichora strategy zingine tutapunguza hiyo maneno. Hapa Kaptebwa naye tunadiru na hapo. So hatujatoa maofisa wale ya Kaptebwa, lakini tuna profile. Kwa sababu tunaamini ya kwamba kama askari wamekaa hapo muda mrefu, at least wanajua watu ya area hiyo. At least wakitumwa, huwa tunasema kwa security, ukikaa pahali area sana, unazoyana na hiyo watu. Kwa hivyo ukizoyana, hakuna siku utashika nini? Utashika hiyo watu. So ndio hiyo tunataka kuhakikisha tumesafisha, tumebadilisha askari, turete wengine wale hawajazoea hiyo area. Ndio tuone hii issue ya iliwa guns na hiyo mambo ya confirm, what is it, sijui muiki ya magari, hiyo yote tumemaliza. Na mimi naomba nyinyi, ikifika kama next week, itana sisi, ita sisi tena. Tumpe nini? Progress. Kwa sababu, tumeona wananchi wanahangaika, hawajui kama ni kweli, ama si kweli. Lakini media, unajua ni wajibu wao wa peana information. Lakini naomba watu ya media, wakipeana information wawe, wame sifu. Yani at least wawe wamepeana information ambayo inaweza saidia. Kwa sababu unaweza peana information nyingine ilete taharuki. Na kwa hakika hakuna taharuki. Lakini ukienda huko unakuta kuna amani. Wananchi ya area hiyo tumekuwa tukiwaomba wakiwa na information watupatie, lakini wapeane na jina siri. Because hatuta disclose nani ametuambia. Kama juzi nimepata barua anonymous imeletwa na G4S. Hiyo haiulizagi, haijuagi nani. Kupata hiyo message inaongea mambo ya Ronda. Mimi nateremuka mpaka huko. Mimi naenda na investigate. Ni nini imeandikwa na huyu mtu. Mimi simujui because hajaandika jina. Na hivyo ndivyo tunapendaga wananchi wasiwe na wasiwasi. Because hata ukinijulisha, waambie county commissioner, hakuna siku atasema aliambiwa na so and so. Lakini nahimiza wananchi wasiwe wanapeana ripoti kwa kila mtu ambaye wanaona ni askari. Inaweza kuwa unapeana ripoti kwa mtu ambaye ako kwa hiyo ameshirikiana, amekorudi na hiyo watu. Na utaona haita fauru. So naomba wananchi tusaidiane nao, watu wa nyumba kumi tutasaidiana nao, tuhakikishe hapa chini ama Nakuru yote hakuna hii furugu inaletwa na hii vijana. Kuna watu wanaweza kuwa injured, lakini hiyo siwezi kuambia namba ngapi because mpaka niulize kutoka pale kwa police station ya Ronda, ya Bodeni na ya Kaptebwa ndio nipate kama kuna data. Because wakati mingi tukipigiwa ama tunaambiwa mtu amejeruhiwa ama mtu amekufa, tukipigia huko simu wanatuambia hakuna ripoti ime. Na ndio hiyo tena nahimiza wananchi, kama wako na ripoti yote, mtu amestishiwa, mtu amejeruhiwa, aripoti kwa police station na apate OB. At least hiyo itatusaidia kupata data ya watu wangapi wamejeruhiwa. Pahali ya kuwa kunawekwa roadblock, na nimesikia leo, hiyo sijawahi sikia. Ile kitu nimesikia ni vijana wanasumbua, unaweza kutana na vijana, wengine wanatisha watu na visu. Sijasikia pahali ambapo watu wanaitishwa pesa. Na hapo ndio ninahimiza wananchi. Kama kuna kudi ambayo inaitisha watu pesa, ama unaitishwa tax, ni mzuri ulete hiyo information. Because ndio tunawaeleza ya kwamba, sahi tumeprofile na tunajua pahali hizo magengu wako. So hapo ndio tunafocus. Because tukienda barabarani, unless uwe na kisu, hatutajua kama wewe ni jambasi ama nini. Pengine tuwe tumeambiwa, unaona yule kijana, unaona yule, hao ni ndio wanatusumbua. Lakini bure tu nikienda namna hii bila kuwa na information hatutafaulu. Kwa hivyo hiyo swali yako nitazidi kuuliza because sijaelezwa na hata sijasikia kama kuna roadblock zinaformiwa huko. Na sasa hii ni mwamko mpya. Nimwambia sasa mimi na kita hema huko. Na utaona mabadiliko.